Mwenyekiti wa klabu ya Simba Mutaza Mangungu akizungumza na mashabiki wa Simba kwenye sherehe za uzinduzi wa wiki ya Simba leo Dar es Salaam amesema jezi za klabu hiyo msimu huu zitatoka Ulaya na sio China na uzinduzi utafanyika wiki hii. Nikimnukuu anasema kuhusu jezi msimu huu tumeacha kwenda kule Hung Ha. Sasa jezi zetu zitatoka Ulaya, hazitoki tena Asia. Wiki hii tunazindua. Kwanza niseme Simba usajili hatujamaliza. Sasa taarifa rasmi kuhusu usajili wa Simba, nenda kwenye platforms za Simba. Najua CEO wiki hii ataachia kitu. Simba ndiyo tumekuwa wa kwanza kuanzisha mambo makubwa. Acha wengine waige mambo yetu mazuri. Sisi hatutaiga mambo yao mabaya. Huyo ni Mutaza Mangungu akizungumza mapema leo katika uzinduzi wa wiki ya Simba Day.